happening now, Likoni Ferry. Ini gari mekata kusuka breki kurudi nyuma. Dereva wafanya vizuri kugonganisha kwa nini? Kwa feri. Anga kugonganisha kwa feri ina moja kwa moja. Ani amelemewa tu kwenda kwake naye. Jamaa kwangu bachanga hapo. Ina dota wameokolewa. Hawajua ije nini sana. Ijeenda sana. Ana nafika saa hii. Ana nafika saa hii watu wakona mbili za kila kitu.